Assalamu alaikum. Mimi si kawaida yangu kurekodi hizi video. Hizi mambo ya Katerina na mingineo tumwachia Hassan njo. Lakini kuna mambo unayoona yatia dhiki ya uzunisha, hata kama kuna uhasama wa kisiasa, kuna dharau fulani sisi hatuwezi kukubali. Leo kuwe katika rali, watu wapigane, kijana afe, alafu dhidi ya hayo hati kumetoka picha ama video ya kejeli, ya madharau na idhlal, ambayo eti Junnet hati ya mwambia Abdul Somad man up. Yani hawa watu wona sisi ni nani? Hawa watu wametufikiria sisi vipi hawa? Paka mtu afike stage anaweza kufikiria, anaweza kumfanya mmoja wetu namna ile? Na isiwe hata tuwatafuta kura za baba. Hii si ngome ya baba. Hapa ni kwa wapwani na watu wanaoishi hapa na maslahi yao. Abdul Somad hawa walijaribu kunidhalilisha hawa. Tarehe 4 August 2017 pale Mamangina, lakini nikastedi nao. Hawa wewe kukuheshimu mpaka ustedi nao bro. Hapa hakuna kura ya baba, usiogope. Hata ikaikunyima ni mnati, watu wa Mombasa, wakazi wa Mombasa watakaokupa ni wao hao. Kuwa na ujasiri bro. Na huyu Junnet huyu, hizi jeuri zako bro utakuja zinyoa wewe. Wewe unaweza kufanyia Abdul Somad kitu kama hicho wewe? Wewe tulikuwa na wewe Lenana. Alhamdulillah Abdul Somad alifuzu B minus, mimi nikafuzu A minus. Wewe vipi upitie Lenana upate D bwana? Alafu wafikiria kuwa sasa huko ni mshiriki wa babu umepata akili. We will end this. Wallahi, wallahi. Hapa tutarudisha heshima. And all the best pia Abdul Somad. Siasa si uhasama, siasa si uadui. God bless you.